Tino Matters Politics Deputy President William Ruto and the chair of United Democratic Alliance Party linked to him, Johnson Muthama, have called on the government to prioritize matters affecting Kenyans first and not the far-fetched constitutional change through the BBI. Makueni Governor Kivutha Kibwana also castigated the BBI, saying it seeks to create positions for some few individuals. Wewe Matiang'i na yule aliyekutuma. Ukiambia watoto wetu waende shule na ukituma chief, ambaye huyo chief aende na pesa ya kulipa school fees ya hiyo mtoto. Ukisema watoto waende shule, huyo chief kabla hajazungumza atembee na barakoa ya kupatia watoto waende shule. Na mwisho, chief wahakikishe wasasi hao watoto wakienda shule wanaenda kupata chakula. Kama hiyo kitu hakuna, hatutaki kusikia mambo ya BBI. Kama hiyo kitu hakuna, hatutaki kusikia pesa ya kufanya referendum. Hii BBI ni vile viti vingi vya watu wale ni wakubwa. Ikiwa ni constituencies tunasikia 70, sijui zinagawa namna gani. Kwa kawaida ni IBC ndio inafanya kazi hiyo. Lakini sasa imekuwa ni kazi ya BBI. Hilo pia sio jambo nzuri. Na inji haina pesa. Hata tukiwa katikati ya mjadala wa mambo ya kubadilisha katiba, lazima tukubaliane katika changamoto tulizonazo, mambo ya maendeleo, uchumi ambao umeenda chini, watoto wetu wanaosomea chini ya mti, madaktari wetu ambao hawajalipwa wako na matatizo, janga la corona na kubadilisha katiba, gani inapaswa kufanyika mbele ya gani?